Bwana Samata nadhani katika Afrika hii anaongoza sana. Mtu mstaarabu, mtu mtulivu, hajui kugombana na wezie. Tanzania ambaye anachezea mje ni bora zaidi kwa sababu hata mchi yetu manake inatambulika. Karibu Mbagala, nyumbani kwa mshambuliaji na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania, Mbwana Ali Samata. Mafanikio yake yamemfanya kuwa fahari ya taifa zima la Tanzania. Ni katika mitaa hii ya Mbagala ambapo kila mmoja anaamini Samata ni wa kwao. Yeye ni gumzo kubwa sana hapa. Sio tu kwa wakazi. Baba yake anafuatwa kila wakati kusimulia safari ya mwanasoka huyo. Uwanja huu ndio alioanzia Mbwana Ali Samata alipotoka Kimbangulile kule. Kwa hiyo hapa ndipo chimbuko la Mbwana Samata kucheza mpira. Alichokuwa ananiudhi kwamba wakifika kama vile watoto wale wanacheza, viatu alivyokuwa navyo anaweka magoli. Akishaweka magoli anakuja nyumbani peke yake viatu kavisahau. Kwa hiyo tumenunua viatu vingi sana ya Mbwana Samata chaona kuvisahau kwa ajili ya mpira. Tabia ni muona ni mtu mmoja alikuwa msikivu sana. Na kiwanjani alikuwa katika wakubwa zake wanacheza kipindi ni mdogo. Yeye alikuwa anapenda kucheza. Kwamba yeye ni mdogo, kaka yake Mudi kashakuwa katika kucheza. Yeye hataki kukaa nje. Kila akienda anang'ania kucheza mpaka anamtoa nje. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anaonyesha kwamba anaupenda mpira. Watu katika eneo hili la Mbagala wanajibidisha na biashara ndogo ndogo ambazo si rasmi, lakini litajapo jina la Mbwana Ali Samata basi huibua kumbukumbu na matumaini ya kesho iliyo bora. Tunamfuatilia sana kuliko mtu mwingine yoyote. Ni jambo ambalo limeleta hamasa kubwa sana, hata wazazi wameamini kwamba mpira ni ajira, si kitu cha mazoezi kama ilivyokuwa inafanyika hapo kabla. Sisi tunashukuru sana, yani tumefurahi. Jina letu Mbagala limekuwa kubwa. Yaani anavyocheza sisi tu lazima tuwe makini, tunamshangilia. Nilipomwona tangu totoni nikajua kabisa kwamba mtoto atafika mbali zaidi. Samata mwenyewe anaelewa vizuri anavyothaminiwa na wakazi wa Mbagala kutokana na mafanikio yake katika soka. Ukiacha tu familia, sasa hivi nimekuwa ni jicho la watu wengi sana, especially wakazi wa Mbagala. Wengi wameniona kipindi nikiwa mdogo kabisa, kipindi naanza kukua. Kwa hiyo nadhani wengi wanajivunia kuniona na kufahamiana na mimi na kuona jinsi nilivyopiga hatua katika kutoka pale pale nyumbani. Nafikiri ni ya wengi watakuwa wanajivunia. Mbwana Samata yupo sana karibu na watu, hajieki mbali. Na hata akirudi likizo zake zote, hususan wachezaji wengine utawakuta wako katika visiwa mbali, lakini yeye likizo lazima arudi Tanzania. Na akirudi Tanzania lazima ajichanganye na watu wake wa kawaida.